Kwa majina naitwa Catherine Osodo Kwayo. Mwenye amekufa ni shemeji yangu. Naitwa Beatrice Atieno Sulwe. Ni mwalimu Dendio Primary School. Sasa huyu shemeji yangu ako na msichana yangu hapa. Wanaishi na yeye hapa kwa boma. Sasa nilishtukia tu saa 12 kamili simu ikilia kuangalia nikapata ni msichana. Kaniambia mama tumepata shida. Nikamuliza ni nini? Watu wabaya walituingilia na wameua anti. Hivyo tu na nikakata simu. Nikatoka mbio nikachukua pikipiki mpaka hapa. Kukuja nikapata tayari Land Cruiser ishakuja maskari wako. Land Cruiser ilikuwa imesimama hapo nje. Kutokana na kisa ambacho kimetokea katika boma hili leo usiku wa kuamkia leo hii, nataka niseme kwamba ni jambo la kusikitisha mno kuona mwili wa binadamu ukipiga mbizi katika ziwa la damu. Huenda ikawa kilikuwa ni kisa cha kulipiza kisasi, manake wahalifu hawakuchukua chochote kutoka katika chumba hiki. Na kuona wahalifu kutekeleza majukumu yao kuanzia mwendo wa saa 2:30 usiku hadi saa 11:30 asubuhi ni ishara tosha kwamba katika mazingira haya hatuna usalama. Kwa hivyo ombi langu kuu kwa serikali ni kujaribu kutuwekea usalama unaotufaa ili tuwe na uwezo wa kupunguza maafa kama yaliyotokea.